Yani ninaongea juu yake siku hii ya leo. And my brother, you feel rejected. Baba yako alikukataa. Nasema baba yako alikukataa. Alikulaani kama vile Nuhu. Alilaani kijana wake. Aliongea maneno juu yako. That is why. Umefanya mabiashara za kila aina. Na haufanikiwi. Nataka kufunga huo mlango wa rejection. Babako alikulaani kama vile ambavyo Nuhu alilaani kijana wake. Alimreject kijana wake na akamlaani. Hivyo hivyo wewe mwenyewe unakuta ya kwamba maisha yako yako hivyo. Babako alisema ya kwamba hata hautafaulu. Naongea na mtu kwa sababu nimesikia mambo mengi. Kuna mtu aliniambia ya kwamba yeye mwenyewe baba mzazi alisema ya kwamba hata ukienda kufanya kazi hakuna wakati utaweza kulisha watoto wako. Hakuna wakati utaweza kulisha watoto wako. Angambiwa mikono yako hakuna wakati itaweza kupokea pesa itakusaidia. Huyo ni mtu ambaye ameongea nami nifungue maisha yake. Kwa sababu alisikia yuko rejected. Amekuwa rejected katika dunia hii. Baba mzazi aliyefanyika gari iliyofanyika kumleta katika dunia hii. Mzazi amemreject. Mwingine aliniambia niombe. Mzazi wangu alisema ya kwamba, babangu alisema ya kwamba amenikataa na mimi sio wake. Na akafungua guo yake, akamuonyesha ushi. Akamwambia ili ujue mimi si wako, akamuonyesha ushi. Na yule ni mtoto wa msichana. Akalaaniwa. Na kwa hivyo yeye akaondoka katika hiyo spirit ya kurejectiwa. Katika kuzurura sasa, diposa akaniambia niombe sasa. Kwa sababu mzazi anaweza akanireject. Na je Mungu anasemaje? Nauliza Mungu anasemaje? Manake maandiko yanasema ya kwamba wakati baba yako na mama yako watakukataa. It is the psalmist who say those words. Wakati mama yako na baba yako watakukataa. Mimi nikiwa Mungu nitakushukua. Hayo ni maandiko yanasema hivyo. We can suffer rejection from our mothers, from our parents, from our fathers, from our brothers and our sisters, from our, you know, workmates, from our colleagues, from our fellow students, kama mko university. Lakini, hiyo ndio mwisho yake. Hapana. Neno la Bwana linasema ya kwamba wakati mama yako na baba yako watakukataa, mimi nikiwa Mungu nitakushukua. Kwa hivyo wale wote ambao mlango kwenu ulifunguka wa rejection. Na unasikia ya kwamba afadhali uondoke katika dunia hii. Unasikia ukunywe dawa, ujinyonge. Commit suicide. I'm here to encourage you. Don't try to commit suicide. Usiondoke katika dunia hii. Usijiondoe katika dunia hii. Kwa sababu mikononi mwa Bwana unaweza ukakubalika. Unaweza ukapokea the agape love. Unaweza ukapata ule upendo ambao sio wa kawaida. Naomba katika jina la Yesu Kristo, wewe ambao ulikuwa unasikia ujiondoe katika dunia hii, ujitoe uhai kwa sababu ya rejection. Kwa sababu watu hawakutaki, wazazi hawakutaki. Wewe ni mmoja wa wale ambao ulitamkiwa verbal curses, ukawa rejected. Laana ya kutamkiwa. Naomba katika jina la Yesu, hayo mambo yafike mwisho. Nafunga huo mlango in the name of Jesus Christ. Na nasikia kuna mlango unafungika wa rejection. Kuna familia hapa mlango unafungika kabisa. Kwa sababu wengi kwa katika hii familia naongea juu yake. Na unisikiza vizuri. Watu wako huwa wanaambiwa ya kwamba ni wezi na sio wezi. Nyinyi mumefanyishwa makesi. Munakuwa rejected in the village. Nakuwa rejected in the village. Wanasema nyinyi watu wenu ni wezi. Vijana wako ni wezi. Wasichana wako ni wezi. Na wale ukweli ni ya kwamba sio wezi. Every time hilo jambo likitokea, munasikia ya kwamba afadhali muodoke katika hicho kijiji muende kabisa. Muhame kabisa. Kila town ukienda inakureject. We umefanya kazi katika town zote katika taifa letu la Kenya. Even outside our nation. Mpaka sasa ulienda outside our nation, ukadipotiwa, ukarudishwa. Ukarudishwa. Uweambiwa urudi nyumbani. Ni watu wangapi unasikia ya kwamba umekuja kufanya kazi town? Nasema hivi katika jina la Yesu Kristo. Ya kwamba Mungu anafuga huo mlango wa rejection. Mutakubalika kila mahali mutakapoenenda. Watoto wako watakubalika katika jina la Yesu.